kati ya headlines kubwa zaidi kwenye eneo la michezo ni mchakato wa kukabidhi ripoti ya mabadiliko kwa Dr. Mshindo Msola kutokea ndani ya kikosi cha Young Africans kutoka jiji sukari, jiji la raha na karaha la Dar es Salaam. Sasa bana, mabadiliko ya mfumo ndani ya klabu ya Young Africans yako hivi. Mfumo pendekezwa wa mabadiliko ya uendeshaji wa klabu ya Yanga umekamilika rasmi na kamati ya mabadiliko chini ya mwenyekiti wake msomi Alex Mgongolwa ilifanya kazi maridhawa kwa ushauri wa La Liga na kukabidhi ripoti yake kwa mwenyekiti wa klabu hiyo Dr. Mshindo Msola. Baada ya hapo, Dr. Msola kwa mamlaka alionayo aliunda kamati ya mabadiliko ya katiba kuendana na mfumo pendekezwa chini ya mwanasheria msomi Raymond Wawa. Kamati hizo mbili zimefanya kazi kubwa sana na nichukue fursa hii binafsi kuwapongeza wanakamati kwa kujitoa kwa ajili ya Yanga bora ya kesho, si ndio? Aidha, kilichobaki sasa ni mwongozo na baraka za washikadau wa michezo nchini, hususan ni wizara yenye dhamana ya michezo, baraza la michezo la taifa, Fair Competition Commission maana ya FCC, shirikisho la soka nchini Tanzania TFF, pamoja na bodi ya ligi na kadhalika na kadhalika. Idara hizo hapo na nyinginezo zitatoa mwongozo wa serikali juu ya mabadiliko ya vilabu nchini kwa maslahi mapana ya taifa kwa ujumla. Na pili, semina elekezi kwa viongozi wa matawi zitatolewa kwa madhumuni ya kusambaza elimu ya mabadiliko haya na pia kupokea maoni ya wanachama ili kuyafanya mabadiliko haya kuwa shirikishi na yenye maslahi mapana ya klabu ya Young Africans. Mwisho kabisa, anaandika Kamil Engineer Hesi Saidi ya kwamba mkutano mkuu wa wanachama utafanyika kupata uamuzi na baraka za wanachama kuelekea mabadiliko. Safari rasmi ya utekelezaji wa mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji wa klabu ya Yanga itakuwa imeanza, na insha Allah, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, timu ya wananchi itaanza kuingia kwenye mchakato wa mabadiliko kwa ajili ya kuweza kutengeneza uwiano mkubwa. Baada ya kamati ya mabadiliko kukabidhi ripoti kwa Dr. Mshindo Msola, kilichobaki sasa ni mwongozo wa baraka za washikadau wa taasisi za michezo nchini Tanzania. BMT, Baraza la Michezo la Taifa, Tume ya Taifa ya Ushindani ya Kibiashara FCC, Shirikisho la Soka nchini Tanzania TFF, Bodi ya Ligi Tanzania TPLB, Wizara yenye dhamana ya michezo. Hapo kwenye FCC sasa mmejipangaje? Maana yake ukituma bidii tu milioni 80. Wananchi mko vizuri. Hope mtakuwa mko vizuri na hamjapepesuka hata nusu chembe katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kupigiwa mstari kwa wewe ambaye unaendelea kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube channel. Oya, niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare ili uanze kupokea update stories zote za michezo na nje ya michezo kutoka nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania.